Harakati za kupigania uhuru wa Tanzania kwa uhakika zilihusisha kundi la wakulima wadogo wa Tanzania, na hususan kupitia ushirika wakulima walishiriki katika mapambano hayo kikamilifu, wakijipanga, wakiongozwa na viongozi wa kupigania uhuru wakati huo, hususan Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa akiongoza mapambano ya kupigania uhuru. Kwa hiyo kiitikadi na kisiasa wakulima walishiriki, walikuwa wameandaliwa vizuri, wamejipanga, na ndio maana mafanikio ya ukombozi wa Tanzania yalifanikiwa kwa sababu kulikuwa na ushiriki mkubwa. Kwa hiyo historia hiyo ni muhimu kutambua, na ndio maana leo hii swali kubwa ni kwa jinsi gani ambavyo wakulima wadogo wataendelea kunufaika na jasho lao walilolitoa, hususan wakati wa kupigania uhuru, lakini vile vile hususan katika uzalishaji wa mazao mbalimbali ikiwemo chakula na katika kuchangia uchumi, kitu ambacho mpaka leo kinaendelea baada ya Tanzania kuwa uhuru. Mwaka 1967 Tanzania iliamua kuchukua mfumo wa kijamaa. Kwa hiyo misingi ya kiuchumi na kisiasa ya Tanzania ilijengwa kupitia mfumo wa kijamaa, ikiwemo mfumo wa kurekebisha elimu ya usawa, na hii ilitwa elimu ya kujitegemea, lakini vile vile mfumo wa kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hususan ardhi inapatikana kwa watu wote kwa usawa, lakini vile vile huduma za kijamii ikiwemo maji, ikiwemo huduma ya afya, ikiwemo elimu kama nilivyozungumza, zote zinapatikana kwa njia ya usawa, lakini vile vile njia kuu za kiuchumi zikiwa zinamilikiwa na nchi yenyewe. Kwa hiyo katika hatua hiyo mifumo ya kiuchumi na ya kijamii ilikuwa inajengwa juu ya walio wengi, na walio wengi ni jamii ya wakulima. Kwa hiyo mifumo kwa mfano ya masoko, mifumo ya huduma za kifedha, upatikanaji wa mitaji ya kifedha yenyewe ilikuwa inaongozwa na njia za kiserikali na vyombo vya kiserikali ambavyo vilihakikisha kwamba wakulima wanapata masoko, wakulima wanapata mitaji kupitia mikopo ya mabenki, na sio tu hivyo, lakini pia nchi yenyewe iliingia katika mpango wa muda mrefu wa kutengeneza viwanda vya kuongeza thamani ya bidhaa, ili kusudi bidhaa zisiende zikiwa kafi, lakini badala yake bidhaa ziwe zimechakatwa na kuuzwa kwa bei kubwa zaidi. Kwa hiyo mfumo huo ulijijenga. Sasa katika miaka 80 mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi ya kidunia yalijitokeza, na kwa hiyo katika nchi yetu kama zilivyo nchi nyingi za Kiafrika na za dunia, ambazo hatimaye zililazimishwa kupokea masharti ya vyombo vya kifedha vya kidunia kupitia mpango wa ufufuaji uchumi, structural adjustment program. Katika njia hiyo ilikuwa ni dhahiri kwamba mfumo wa kiuchumi na kisiasa wa Tanzania ulibadilika kuhama kutoka katika mfumo wa ujamaa na ukaingia katika mfumo wa kibepari, na katika hiyo tafsiri yake ni soko huria. Kwa hiyo mkulima anaachwa mwenyewe apambane katika soko huria akiwa hajajiandaa, hana mitaji, hana njia sahihi za kuweza kujisimamia na kupambana. Kwa hiyo katika hali hiyo ilikuwa ni dhahiri kwamba jamii ya wakulima ilikuwa inahitaji mikakati ya pamoja, ilikuwa inahitaji njia za kujinasua kutokana na hali hiyo ambayo ilikuwa ikijitokeza wazi kabisa kabisa. Na kwa hiyo ni dhahiri kwamba MVIWATA ni zao la hali hiyo iliyojitokeza, na kwa pamoja wakulima wakakaa pamoja na kuamua kuunda chombo ambacho kitaunganisha nguvu katika mapambano ya kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya wakulima wadogo yanazingatiwa. Mfumo wa chakula ambao ambao umekuwepo kwa muda mrefu, hapa nikizungumzia mara tu baada ya uhuru na wakati wa ujenzi wa mifumo ya kijamaa, ni kwamba ulikuwa unajielekeza katika kuzalisha ndio kwa ajili ya soko, lakini wakati huo kuzalisha kulingana na mahitaji ya kijamii. Tunafahamu na ni kweli kwamba mfumo wetu wa kilimo na kwa hiyo wa kiuchumi umejengwa kupitia misingi ya uchumi wa kikoloni, ambapo kilimo chetu ni kwa ajili ya kuuza nje kuliko kutumia ndani.
Kwa hiyo azma moja ya wakulima ambayo imejidhihirisha wazi ni kuona jinsi gani ambavyo wakulima watajinasua na kujitenga na ule mfumo wa kilimo wa kikoloni wa kuuza kwa ajili ya kulima kwa ajili ya kuuza nje. Kwa hiyo ndio maana dhana ya uhuru wa chakula, ndio maana dhana ya kilimo ekolojia imepokelewa vizuri na wakulima na kuweka kama msingi muhimu wa mfumo wa uzalishaji. Na tunafurahi kuona kwamba ni dhana inayoendelea kukua na kusambaa miongoni mwa wakulima. Tunajua kuna nguvu kubwa sana inatumika kila mara ya kuwarejesha na kuwaelekeza wakulima katika njia zile zile ambazo zilikuwepo wakati wa ukoloni, maana yake kuzalisha kwa ajili ya kuuza nje. Na tunaamini kwamba kutakuwa na uamko wa kuelewa kwamba mfumo endelevu wa chakula katika nchi hii na katika Afrika utategemea dhana ya uhuru wa chakula, lakini vile ya kilimo cha kiekolojia. Kama MVIWATA, tukizungumzia kuhusu changamoto ambazo mwanamke mkulima mdogo anakutana nazo, tumejaribu katika miaka hivi karibuni kufanya utafiti kwanza, ili kutambua tunapozungumzia mwanamke mkulima mdogo, lakini pia changamoto anazokutana nazo ni zipi. Na tumeweza kufanya utafiti huo kupitia La Via Campesina kwa kanda ya kusini na mashariki mwa Afrika. Na utafiti huo umeonyesha kwamba mwanamke mkulima mdogo, tofauti labda na makundi mengine ya wanawake, anakutana na changamoto mbalimbali katika makundi tofauti tofauti au namna tofauti tofauti. Kwanza kama mwanamke, ambapo changamoto mbalimbali wanawake wanakutana nazo, tukizungumzia ukatili ambao labda ni wa kimwili, kihisia, wanawake wengi wanakutana nao, lakini pia ukizungumzia wanawake wakulima wadogo kama sehemu ya wanawake ambao wako katika kundi la wavuja jasho, na wenyewe pia wana changamoto zao ambazo ni mahususi. Unazungumzia masuala ya haki za kiuchumi, huduma za kijamii ambazo tunajua wavuja jasho wengi wanazikosa, lakini kimahususi pia kama mwanamke alafu ni mkulima mdogo. Kwa hiyo hauwezi kusikia kundi lolote la wanawake ambao linalalamika kwamba nimelima, nimevuna, lakini mwenzangu ameuza, ila ni mahususi kwa wanawake ambao ni wakulima wadogo. Kwa pia kama MVIWATA, kupitia majawabu haya ambayo yalifanyika kwa ndani, yanasaidia au yameweza kusaidia kutengeneza mikakati ambayo imekuwepo tangia zamani, lakini imesaidia sana kuonyesha njia katika mikakati hiyo. Namba moja, kuhakikisha kwamba kama wanawake wakulima wadogo tunatafasiri wenyewe kwetu mapambano yetu ni nini na changamoto zetu ni zipi, tofauti na kusikiliza kadri ambavyo ulimwengu unataka uendeshe masuala. Lakini pili, kutengeneza mikakati ikiwemo kukutana, kujadiliana na kuweka mikakati mahususi ambayo inawahusisha wanawake wakulima wadogo katika mapambano ya moja kwa moja changamoto zao kiuchumi, kijamii, kisiasa na kitamaduni. Duniani nafikiri kila sehemu watu wanazungumza ni kwa namna gani ambavyo vijana wengi wanakimbia kilimo na kuja mijini. Kwa kuna kila aina ya nadharia ambayo inazungumzwa, lakini ni wachache sana ambao wanazungumziaga misingi haswa ya kwa nini shughuli kama kilimo kinachukua zaidi watu wazima, na ni kweli iko wazi, kuliko vijana. Lakini si kweli kwamba hakuna vijana waliopo katika kilimo. Sema ni kwa sababu wengi tunatizama vijana wengi walioko mijini kwamba wanapaswa sasa, kwa kuwa wapo wanazunguka, wanapaswa kuchukuliwa na kwenda kuingizwa katika sekta ya kilimo. Kwa matokeo yake, hata mikakati, sera zozote zinazozungumzia kuhusisha vijana katika kilimo zinawaondoa vijana ambao tayari wako katika kilimo, ambao wanapatikana vijijini, na zinatizama vijana wengine. Kwa hiyo kuelewa hilo, MVIWATA kwanza ina wanachama ambao ni vijana, na ni suala ambalo limekuwa likijadiliwa muda mrefu na limekuwa likiwekewa mkakati kwa muda mrefu, na hata katika mpango mkakati wa MVIWATA uliopo sasa na hata hiyo iliyopita, suala la vijana kimahususi lipo,
ili kuhakikisha kwamba MVIWATA inakuwa na vijana, kwa sababu wapo, lakini vijana ambao wana utambuzi na utashi wa kisiasa kuhusiana na sekta ya kilimo na mazingira ya vijijini, ili waweze kuwa sehemu ya kujenga vuguvugu imara la wakulima wadogo. Taasisi imekiweka kama mikakati, lakini pia kuelewa kwamba vijana wengi wanaanza kuharibiwa kwenye kilimo kuanzia hata katika mifumo ya elimu mbalimbali tulionayo. Tumekuwa tukiwezesha mafunzo ya klabu za shule katika shule mbalimbali, ambapo vijana wanajifunza kuhusu nadharia za kilimo, lakini ukiachana na nadharia haswa za kilimo, wanajifunza pia kwa vitendo kwenye masuala ya kilimo na nadharia za tunaweza kusema kama sio tu za kuwezesha kupanda au kufanya nini, lakini pia kuelewa sekta ya kilimo, kuelewa kwa nini kilimo kipo kama kilivyo mpaka sasa hivi, na hivyo kuwawezesha wao wanapomaliza shule kuwa na utambuzi. Na shule nyingi ambazo zinatizamwa au ambazo tumekuwa tukifanya sana hivi ni shule ambazo zinatokea katika mazingira ya vijijini, ambako bado kilimo hicho hicho kinatumika kama sehemu ya adhabu. Kwa hiyo angalau kujaribu kuwaweka vijana na kuelewa kwamba kilimo hiki ambacho kinatumika kama adhabu, lakini pia wakiwaona wazazi wao wanafanya kila siku, kwa nini kipo kama ambavyo kilivyo na kwa nini mtazamo uliopo upo, na ni nini ambacho wao kama vijana ambao wanatokea vijijini wanaweza wakafanya katika nafasi yao. Wakulima wadogo duniani kote wamechukuliwa kama mtaji wa kibiashara, wamechukuliwa kama mtaji wa kutengeneza faida na maslahi ya watu wachache. Sasa miongoni mwao yako makundi, makampuni ya kibiashara, ziko NGO nyingi sana, utitiri wa NGO ambazo uhai wake na uwepo wake unategemea kuwatumia wakulima kama mtaji, uzenyewe zikijifanya kwamba zinawasaidia wakulima, lakini kimsingi zinawatumia kama daraja kwa ajili ya uhai wao na kwa ajili ya maslahi yao. Tunajua kwamba adui mkubwa sana wa wote wanaonyonya wakulima ni kuona kwamba wakulima wanakuwa na nguvu, wanajitengenezea nguvu na uimara wa kusimama na kupambana na unyonyaji. Kwa hiyo ninakubali kwamba kuna mataasisi mengi ambayo yanavuna jasho la wakulima, yanaishi kwa mgongo wa wakulima, na kwa sababu hiyo yangependa wakulima wabaki chini, wabaki dhaifu, wasiokuwa na umoja. Na ndio maana taasisi yoyote, chombo kimoja ambacho kimetumika kwa kuendeleza propaganda ya kinyonyaji ni vyombo vya habari. Kwa hiyo ukiangalia vyombo vingi vya habari vya magharibi vimesimamia maslahi ya kibepari na maslahi ya nchi hizo. Kwa hiyo katika vyombo hivi vya habari ni mara chache sana kusikia habari chanya, kwanza hata za Afrika yenyewe, lakini vile vile habari chanya za kundi la wakulima. Kwa hiyo na habari hizo hazitizami katika jicho ambalo wakulima wenyewe wanatizama maisha yao, maendeleo yao na tafsiri ya maisha kulingana na wao wanavyoona. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kwa maksudi kabisa kutengeneza chombo chetu cha habari, na chombo hicho kinaitwa MVIWATA FM, kwa ajili ya kutoa sauti zaidi kwa ajili ya wakulima kujisikia huru nacho, kwa ajili ya kutengeneza program mbalimbali za radio ambazo zinajikita zaidi katika uhalisia wa wakulima, program ambazo kwa namna yote vile sio sehemu ya vyombo vingi vya habari ambavyo vinasikilizwa na walio wengi. Pamoja na kwamba ni radio ndogo, lakini tunaamini kwamba mchango wake inaotoa kwa wakulima na kijamii una maana kubwa sana. MVIWATA FM kwanza, hata katika kuanza kwake, imeanza kama sehemu ya mkakati wa MVIWATA wa ndani wa mawasiliano na pia kwenda nje kuhakikisha kwamba lengo kubwa la wakulima kuwasiliana wao kwa wao, lakini wao na watu wengine wote walioko nje ya wao, linafanyika na linafanikiwa. Na kwa hiyo mojawapo ya mkakati uliopo baina ya MVIWATA FM na wakulima ni kwamba, kwa mfano, namba moja, wakulima katika maeneo tofauti tofauti wanatumika kama sehemu ya kufanya
kuripoti taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika vikundi na mitandao huko vijijini, lakini pia wakulima wadogo katika vikundi na mitandao ambao ni wanachama wa MVIWATA wanatumika pia kama sehemu ya uandaaji wa vipindi ambavyo labda kimahususi vinawahitaji wao kutokea sehemu ambazo wapo au kutokea hapa studio moja kwa moja. Kwa hiyo huwezi kutenganisha wakulima wadogo, MVIWATA FM na umuhimu wa MVIWATA FM katika kuwezesha mawasiliano baina yao. Hakuna shaka yoyote kwamba Mwalimu Nyerere ni mnara mrefu sana na mfano mkubwa sana wa uongozi katika Afrika. Na kwa hiyo hata falsafa aliyokuwa ameichukua ya ujamaa ambayo leo hii inasifiwa karibu dunia nzima na ilipigwa vita na wale tu ambao kwa falsafa hiyo maslahi yao yasinge kuwepo. Na jamii ya Tanzania inaheshimu urithi wa Mwalimu Nyerere, na kwa sababu hiyo ukiangalia kwamba wakulima ndio wengi katika taifa letu, ukizungumzia maisha ya mkulima, maslahi yake yanaendana na falsafa ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa amejijenga. Hapa nachukulia kwa mfano kuhakikisha kwamba kila familia, kila mmoja anakuwa na ardhi kwa ajili ya kilimo, na hapa alichukua ardhi kama ni uhai, ardhi kama ni nyenzo muhimu sana ya maisha ya mwanadamu ya mkulima, na ardhi sio bidhaa ya kuuzwa. Kwa hiyo huu msingi ulipelekea kila familia kuwa na uhakika wa ardhi. Na sasa hivi tunaona kwamba kuna wakulima ambao hawana ardhi kabisa. Kuna wakulima ambao ardhi zao zimeporwa. Kuna migogoro mikubwa sana, ardhi inaendelea. Kwa hiyo kutokana na kuhama katika msingi huo imepelekea hicho tunachokiona. Lakini vile vile Mwalimu Nyerere alizingatia haki katika jasho la wakulima. Na ndio maana hata alitengeneza viwanda ambavyo vingesaidia kuchakata mazao ya wakulima ili wakulima waweze kupata bei bora. Hapa nazungumzia viwanda vya pamba, viwanda vya tumbaku, viwanda vya mafuta, viwanda vya nyama na viwanda vingi vya mazao ya wakulima. Kwa hiyo msingi huo ulikuwa imara, lakini vile vile kuhakikisha kwamba huduma zote za kijamii zinatolewa kwa usawa, ikiwemo elimu, ikiwemo afya, ikiwemo maji, na ilikuwa ndio msingi wake. Kwa hiyo ni haki kabisa kwa jamii ya wakulima kuona kwamba mfano bora ni mfano wa falsafa ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni wakati wetu na ni muhimu sana kuhakikisha kwamba taasisi pamoja na jamii ya wakulima inasimama pamoja na falsafa hiyo. Si ajabu kuona kwamba kila mnapopita mmeona wakulima wakimzungumzia vizuri Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere ni mnara wa uongozi katika Afrika, lakini vile vile katika Tanzania kwa misingi ya falsafa aliyokuwa ameijenga na kuizingatia. Wakulima wanahitaji mshikamano kwa ujumla wake wote, na mshikamano ambao hauishi tu katika jamii ya wakulima, lakini mshikamano ambao unahama, unavuka hata kwa kujumuisha pia makundi mengine ya wavuja jasho, ikiwemo wafanyakazi, ikiwemo jamii zote za uzalishaji ambazo zinahangaika katika kuhakikisha kwamba zinanufaika na jasho lao.